Bwana Yesu asifiwe, na wasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo. Kwa siku ya leo tutakwenda kuongelea kuhusu unyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe. Unyenyekevu ndio topic yetu ya siku ya leo, na tutakwenda kusoma kitabu Mambo ya Nyakati wa kwanza sura ya 21 mstari wake wa 11 hadi 13. Nasema, basi Gadi akamwendea Daudi akamwambia, Bwana asema hivi, kubali upendavyo, miaka 3 ya njaa au miezi 3 kuangamia mbele ya adui zako, ukipatwa na upanga wa watesi wako, au siku 3 upanga wa Bwana, yani tauni katika nchi, na malaika wa Bwana akiharibu kati ya mipaka yote ya Israeli. Haya basi, fikiri ni ghadhabu gani nimrudishie yeye aliyenituma. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. So hapa tumeona kwamba hii hapa ni historia ya Daudi, kipindi ambacho alipomkosea Mungu. Alimkosea Mungu kupitia kuwahesabu wana wa Israeli. Daudi alihesabu wana wa Israeli wote, na Mungu hakumruhusu awahesabu wana wa Israeli. Alipofanya vile, Daudi akamkosea Mungu. Ndio hapa ambapo Mungu akatuma mjumbe kwa Daudi amwambie Daudi ni ghadhabu gani ambayo anataka Mungu amwadhibu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio hapa ambapo tumesoma hizo ghadhabu ambazo wanazozisema hapa. Bwana Yesu asifiwe. So sasa tunashuka 13 ili tuone jibu ya Daudi, alichagua ghadhabu gani. Bwana Yesu asifiwe. So mstari wa 13 anasema kwamba, haya Daudi akamwambia Gadi, nimeingiwa na mashaka sana, basi sasa niangukie katika mkono wa Bwana, kwa kuwa rehema zake ni nyingi sana, wala nisiangukie mikononi mwa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tumeona ghadhabu ambayo Daudi alichagua ni heri aangukie katika mkono wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Daudi alichagua ni heri aangukie katika mkono wa Bwana. Kwa sababu gani Daudi alichagua ni heri aangukie mbele za Mungu? Ni heri aangukie mbele za Mungu ni kwa sababu alitambua rehema za Mungu ni nyingi sana. Alitambua kwamba Mungu ni mwenye rehema. Aliamua kuangukia mikononi mwa Mungu kwa sababu alijua kwamba Mungu ni Mungu mwenye rehema. Angeangukia mikononi mwa mwanadamu, sidhani kama angeweza hata kusalimia. Lakini alitambua Mungu ni Mungu mwenye rehema. Ni heri ninyenyekee chini ya mkono wa Mungu. Kwa sababu nimekosea, sina pa kukimbilia. Ni heri tu nikimbilie mbele za Mungu, ili rehema zake ziwe juu yangu, ili niweze kusamehewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa panataka kutufunza nini sisi wa Kristo? Na tuangalie kwa vijana, kwa sababu tunaona matukio mengi sana juu ya vijana. Vijana wengi sana ile ukata tamaa kwa sababu wanaona tu kama mimi nimemkosea Mungu. Ile nguvu tena ya kuendelea hana nayo. Anapokumbuka makosa yake, anaanza juneti kama mimi sistahili kuendelea na kazi ya Mungu, au mimi sifai tena kuinua uso wangu mbele za Mungu kwa sababu nimekosa mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hapa Daudi anataka kutufunza jambo, kusema kwamba Mungu ni Mungu mwenye rehema. Tunapomkosea Mungu, tunapokwenda kinyume cha Mungu, inatubidi tuangukie tu mikononi mwa Mungu, kwa maana yeye Mungu ni Mungu mwenye rehema. Mungu ni Mungu mwenye rehema. Ndio kuna muda tunamkosea Mungu, mashutumu yanakuja mengi sana, eti Mkristo anaweza kufanya hivi, Mkristo anaweza kabebe mimba. Lakini ukimwangalia Mungu tu na kukubali, ndio Mungu, mimi nimekosea, nimefanya hiki na hiki, ndio nimekosea, lakini nimeamua kuangukia mikononi mwako, kwa maana najua wewe ni Mungu mwenye rehema. Nimekubali makosa yangu, unisamee, unisaidie kwa wakati huu ambao ni mgumu sana juu yangu. Kwa maana yeye Mungu ni Mungu mwenye rehema. Akiona jinsi unavyonyenyekea juu yake, rehema za Mungu zitaonekana juu yako. Akiona unyenyekevu wako mbele zake Mungu, rehema zake zitaonekana. Bwana Yesu asifiwe.
Tusimkimbie Mungu kwa sababu ya makosa, kwa sababu ya mashutumu ya watu wanakusema vibaya. Ndio umekosea, ndio. Kubali makosa yako mbele za Mungu. Maumivu yako yapeleke mbele za Mungu. Mwambie Mungu, ndio kweli nimekosea, naomba unisamehe. Nisaidie kwa huu wakati. Unipe nguvu tena ya kuendelea na kazi yako. Rehema za Mungu zitaonekana pale ambapo anapokuona wewe umekubali makosa yako na kunyenyekea mbele zake. Bwana Yesu asifiwe. Na kunyenyekea mbele za Mungu. Rehema za Mungu ni nyingi sana kwa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. So, tunakwenda kusoma kitabu cha mwisho Petro wa kwanza sura yake ya 5 mstari wake wa 6, anasema, basi nyenyekeeni chini ya mkono wake ulio hodari ili awakweze kwa wakati wake. Hapa anatuambia kwamba basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ili awakweze kwa wakati wake, ili awakuze kwa wakati wake. Pale ambapo unapomkosea Mungu, nyenyekea chini ya mkono wa Mungu. Nyenyekea chini ya mkono ili Mungu tena akutengeneze tena. Akutengeneze tena ili uweze kuendelea na kazi ya Mungu. Lakini wengi wetu tunapomkosea Mungu, huwa tunaenda mbali na uso wa Mungu na wakati Mungu bado anakuhitaji. Unaanza kujisema tu kama mimi sifai, mimi sistahili kuendelea na kazi ya Mungu, mimi sistahili kuitwa tena mtumishi. Wewe mwenyewe unaamua kujikatisha tamaa na wakati Mungu ayasema neno juu yako. Lakini ukitambua makosa yako na kuyakubali, unaamua kuangukia mikononi mwa Mungu na kuomba msaada wa Mungu na kuhitaji tena uongozi wa Roho Mtakatifu. Mungu yeye mwenyewe, rehema zake zitaonekana tena, atakutengeneza vile apendavyo yeye. Bwana Yesu asifiwe. Na wale ambao walikuwa na kushutumu vibaya watashangaa wakiona tena utukufu wa Mungu unakuwa tena juu yako. Wakikuona tena unaendelea na kufanya kazi ya Mungu na Mungu ako pamoja na wewe, watahitaji msaada kwako. Kwa ndugu yangu, makosa yako yasikufanye wewe ukimbie uso wa Mungu. Tunyenyekee chini ya mkono wa Mungu, atatukuza kwa wakati wake. Atakutengeneza pale ambapo unapomkosea. Nyenyekea chini ya mkono wa Mungu ili akutengeneze tena. Bwana Yesu asifiwe. Ili akutengeneze tena. Ndugu yangu ambaye ulikata tamaa, simama tena na kazi ya Mungu. Mungu anakuona wewe unastahili. Usijione tu kwamba ustahili wala ufai. Mungu anakuona unafaa sana, pia unastahili sana kwa kumtumikia. Kwa hiyo simama tena ukafanye kazi ya Mungu jinsi ambavyo ulivyokuwa ukifanya zamani. Umwangalie Mungu, usiangalie maneno ya watu. Ndio maneno ya watu ndio yanaumiza, yanachoma sana, lakini angalia upande wa Mungu. Maumivu yako yapeleke mbele za Mungu. Uchungu wako upeleke mbele za Mungu. Mungu akutengeneze tena. Mungu akusaidie katika hiyo nyakati. Bwana Yesu asifiwe. Nyenyekea kama jinsi Daudi alivyonyenyekea chini ya mkono wa Mungu, kwa maana alitambua mbele za Mungu kuna rehema. Na wewe ndugu yangu, napenda kukuambia kwa siku ya leo, ukinyenyekea mbele za Mungu, rehema za Mungu zitaonekana juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu awabariki.